Mungu wangu nisamehe kama nakukosea mimi. Wewe Mungu ndo muumba mbingu na nchi. Tuna kila kitu, Mungu wangu naomba nifanye kila kitu. Mimi katika maisha yangu jamani nibarikiwe, nifanikiwe. Boka, we vipi? Vipi babu? Iwane, Iwane. Nagwa? Eh, ndo wewe? Ndiyo mimi Nagwa. Ni wewe kweli Nagwa? Boka, ni mimi hapa Nagwa. Umetoka ofisini au? Sasa mbona kama hivyo mzee? Ase, mbona maajabu hula? Nagwa ni wewe? Ndiyo mimi Nagwa. Luka, luka. Hebu fanya hivi. Si hivi? Hii, jamani. Vipi? Pumua. Wewe. Wewe mara hebu ngoja bwana. Mimi naitwa nani? Boka. Boka wa nani? Boka wa Bokanga. Kakata. Kandindandi. Kakati. Kati kati. Ah ni yeye. Ni mimi. Ni yeye jamani mau. Mauzauza jamani mbona maajabula. Ah, vipi? Hamna ndugu yangu, wewe acha tu mwanawe. Umetoka ofisini au wapi? Wewe ndugu yangu, wewe acha. Leo nikuta mimi leo. Bora hata ya ofisini. Ya huko ni kubwa kuliko zaidi. Wewe tu tuelezea ofisi, twende. Samahani kidogo, twende. Samahani kidogo, msimamo. Nini wewe? Unanitekeleza bana. Ni yeye. Twende. Upiga mimi.